Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia GA Info Tech TV. Siku ya leo tunaenda kujifunza kipengele cha Microsoft Office. Tutaenda kuangalia Microsoft Publisher. Tufuatane pamoja. Microsoft Publisher ni mojawapo ya program ambayo inatumika kudesign vitu mbalimbali, ikiwemo kudesign kalenda, lakini pia kudesign business card, lakini pia kupitia Microsoft Publisher unaweza ukatengeneza postcard, lakini kupitia Microsoft Publisher unaweza ukatengeneza greeting card, lakini kupitia Microsoft Publisher unaweza ukatengeneza invitation card au kadi za mwaliko. Kwa hiyo ni program moja hapa ambayo unaweza ukaitumia badala ya kama uwezi ku master Adobe Photoshop pamoja na Adobe Illustrator na Adobe nyingine ambazo zinatumika ku create vitu kama hivyo. Kwa kama uwezi kumaster, ni program nyepesi na ni rahisi zaidi kuweza kuitumia kwa kuweza kutengeneza vitu kama hivyo. Kwa hiyo tufuatane pamoja. Siku ya leo tunaenda kuangalia namna gani unaweza kutengeneza kalenda kupitia Microsoft Publisher. Okay, ili uweze kutengeneza Microsoft kalenda kwa kutumia Microsoft Publisher yako, lazima kwanza uwe umeinstall Microsoft Office yote au kama ni publisher peke yake katika PC yako. Kwa mfano, kama utakuwa umeshainstall, unaenda katika hii sehemu ya typing, nitaandika kwamba nacho kitafuta hapo, nitaandika kwamba publisher, utaandika publisher, ina haja ya kuandika Microsoft, utaona ninayo hapo, utai double click, ita open. Baada ya kuopen utaona inakuletea option nyingi hapo ikikuonyesha kwamba unaweza kutumia blank page hapo, ina maana unaanza create mwenyewe. Kama ni kalenda utaanza create mwenyewe kwenye hiyo blank page yako. Lakini kama uwezi kutengeneza hapo, ipo same is option unaziona hapo zinaendelea, utaenda itafute mahali kalenda ilipo. Hapa kalenda nita click. Utakapo click utaona ina open, inaleta option za kalenda nyingi. Hii ni njia nyepesi ya kuweza kutengeneza kalenda kwa kutumia pasipo kutumia nguvu sana. Kwa hiyo unahitaji tu kuedit kidogo. Kwa hiyo acha kufanya, baada ya kuma open hivyo, utaenda select aina gani ya kalenda ambayo unahitaji ionekane. Unaona zipo nyingi, mpaka unaposhuka huko chini zipo blank na size mbalimbali ambayo unaweza kusize ili uweze kutengeneza. Kwa mfano mimi nataka nitengeneze kalenda, nitatengeneza kalenda kwa kutumia hii hapa. Utakapo click na single click itatokea hapa hivyo. Kidouble click utaenda moja kwa moja. Kwa utakapo click kuna option kama hizi hapo. Unaweza ukachange color za ile shem yako ambayo inakuwa inaonekana. Kwamba itakuwa inaonekanaje ile field yako itakavyokuwa inaonekana. Kwa unaweza ukachange color ukiklik hapo, unaona kuna mshale hapo. Utakapo bonyeza huo mshale itazita open color kama hizo. Mfano nataka ionekane kama dark blue. Utaklik inaonyesha hivyo. Kalenda zote utaona zimeonyesha dark blue. Lakini kwa sababu tushaichagua hii hapa, ndio ambayo tunaitumia sasa kuset. Kwa hiyo kuna sehemu ya kuselect na nili zile size yake, utaenda kutumia size gani kwa utakapokuwa unatengeneza Microsoft, utaenda kutumia font gani. Mfano zipo Times New Roman na nini na kadhalika. Kwa hiyo unaweza kuchagua, mfano mimi nichague Times New Roman. Kwa utaklik kama hivyo, lakini kuna sehemu ya page size unachagua aidha iwe landscape au iwe portrait. Sasa utachagua, mimi nachagua landscape. Landscape ni ile ambayo inakuwa inaonyesha ikiwa imelala hata kama ukiprint kwenye A4. Lakini portrait ndio ile ambayo itatoka imesimama hata kama ukishaiprint kwenye A4 yako. Kwa hiyo ndio hivyo, labda nichague landscape. Kwa hiyo kinachotokea hapa sasa, hapa chini kuna kipengele cha mwisho, utachagua namna gani kwamba unatengeneza hiyo kalenda ya mwaka mmoja au unatengeneza kalenda ya muda gani. Kwa hiyo utachagua hapa, unaona hapa nitachagua kama unataka ya mwezi mmoja utaachana nayo, lakini kama unataka, mfano unataka ya oia, nita click hapa. Unaona hata huku pamebadilika kwamba ni ya mwaka mzima. Kwa hiyo set kalenda hapa sasa, ndio unaweza ukaseti kalenda date kwamba unataka kutengeneza kalenda mwaka gani. Kwa hiyo nitakapo click set itanileta huku, nitachagua kama nataka nitengeneze kama ni 2021, kama ni 2020, mfano nataka nitengeneze 2021. Kama nataka nitengeneze 2021 nitakuja hapa, kuna mshale unaonekana, nitau click huo mshale. Kwa hiyo inaonyesha hapo inakuwa inapanda, na hii ya chini inaonyesha kwamba inashusha. Kwa hiyo nitachagua sasa hii ni ya kuanzia lini hapa. Kwa hiyo hata nikichagua tu 2021 inatosha. Kwa hiyo nita click okay. Kwa sababu nishachagua ya oia. Kwa hiyo hapo moja kwa moja itakuwa imeshajitokeza ya kalenda ya 2021. Nikishamaliza hivyo nita click create.
utakapo create utaona inatokea kalenda yako kwa namna hiyo. Unaweza kaamua sasa kuongezea mbwembo nyingine na kulemba kwa namna nyingine kule. Labda mfano hii picha uhitaki, unataka kuweka picha yako. Sasa cha kufanya ili uweze kuingiza picha yako, utadelete hiyo picha au utaikat kwa namna yote ile. Kwa baada ya kumekwisha kudelete hiyo picha, cha kufanya utakuja katika sehemu ya insert, au unaweza kaenda ukatafuta kutoka kwenye mafaili ukadrag ukaenda ukaput sehemu yote. Labda tutumie sehemu ya kuinsert. Utakliki hapo kwenye sehemu ya insert, utachagua sasa picha ambayo unahitaji iweze kuingia. Labda picha ambayo unahitaji iweze kuingia, labda tuseme ipo hapa kwenye music hapa, tutaselect picha yote ambayo unahitaji iweze kuingia. Labda nataka ingie picha kama hii hapo. Kwa hiyo nita double click, utaona inatokea kwa namna hiyo. Kwa hiyo kitakachobakia nabaki tu kuikuza ili iweze kuonekana katika sehemu yote ambako inahitaji iweze kufiti kwa namna hiyo. Sasa baada ya kuwa nimeifanya hivyo, nita drag your picture niisogeze katika sehemu ambako unakuwa unahitaji iweze kutokezea kwa namna hiyo. Kwa hiyo baada ya kuwa nime drag hivyo itatokea kwa namna hiyo. Hiyo ndio picture labda ambako unahitaji uweze kuiadi hapo. Kwa hiyo baada ya kuwa nimeadi hiyo picture, sasa labda na hapa kwenye kalenda hapa naweza nikahitaji iweze kufunikwa na kitu fulani hapa. Sasa ili niweze kuhitaji iweze kufunikwa labda na picture fulani, na penye nitaenda tena pia ni select pick kwenye sehemu ya insert niweke pictures, afu nita select picture ambayo unahitaji iweze kuonekana. Labda hii picture ndio unahitaji ionekane sasa kama background baada ya kutumia kara. Kwa hiyo ndio double click na yenyewe itatokea kwa namna hiyo. Sasa nitabaki ni kuiresize ili niweze kuicover ya iweze kucover kote. Utaona nitaicover, nitaresize kwa namna hiyo, itakava maeneo yote kiasi kwamba ile iweze kuonekana. Sasa ili niweze kuyaleta yale sasa yaweze kuonekana hapa, cha kufanya nitaenda katika sehemu hapa. Nitaenda kwenye sehemu ya hapa hivi, au utakuja hapo left click, utakuja hapa left click, utaona zinakutokezea vitu kama hivi hapa. Hapa ni ku bring forward, lakini hapa ni ku send backward. Kwa hiyo utaweza kuchagua ambazo sasa ndio sasa kama hizo hapa ambazo zinakuwa zinaonekana. Kwa hiyo unaweza kutumia hapa au kwa left click kwa namna hiyo. Sasa natumia hapa kama ambavyo zishajifungua kwa namna hiyo. Sasa nita send backward. Unaona nitakapokuwa na send picha moja moja inaanza kuja mbele. Kwa hiyo na send backward, naendelea ku send backward. Uta send backward. Ta send labda moja ni send back moja kwa moja. Kwa namna hiyo. Sasa labda kwa sababu ya hii kara ambayo tumeiweka hapa ndio ambayo inasababisha waweze kuziba kwa namna hiyo. Kwa hiyo kwa namna kama hii hapo. Sasa unaona nilivyo send backward imeweza kutokea sasa nyuma kabisa. Sasa ili niweze kufanyaje sasa ili yenyewe ionekane kama background, cha kufanya nitakuja ni click kwenye hiyo text alafu nita left click. Baada ya click na kuja hapa kwenye kufili hiyo sasa, kwa sababu hiyo iliyochorwa au tulio select ilikuwa ni text box. Kwa hiyo nitafili hapa. Kwa hiyo nitakuja kuchagua kwenye no fill hapa. Nitakapochagua no fill, unaona inatokea inaonekana kwa namna hiyo. Nita click tu no fill. Kwa hiyo nikiweka no fill inaonekana kwa namna hiyo. Kwa hiyo inaonekana hiyo ndio background yetu ambayo tumeweza kuiweka kwa namna hiyo. Sasa unaweza kuongeza vitu vingine, unaweza kuongeza maneno yako, lakini uweze kuongeza maneno naweze kufiti, utatumia hiki kipengele kinachoitwa text box. Uta click text box, afu utakuja uandike maneno yako. Maneno yako hapa ambayo unakuwa unahitaji labda kwamba kwamba search in YouTube channel, utachagua hapo, utaandika labda channel GA info teach kwa namna hiyo. Sasa unaweza kaendelea kuimport picture nyingine au ka create wewe mwenyewe vitu yani kulingana na wewe ambapo unakuwa unahitaji. Labda niweze kuongezea kitu kingine hapa. Ukija kwenye sehemu ya insert nitachagua hapa sehemu ya kuchora box. Nitachagua labda box la namna hii. Alafu nita draw kwa namna hiyo. Baada ya kuwa nime draw kwa namna hiyo, nitaenda ni select rank kama ambavyo tushakucha kujifunza kwenye Microsoft Word. Nimechagua ya kufili, no, ngoja nichague ya shape ndani. Utachagua ya shape labda ndani iwe inaonekana red kwa namna hiyo. Aha, sasa baada ya kumefanya hivyo, utakuja ni select labda na hii triangle, nataka niweke ka logo fulani kama ya YouTube. Kwa hiyo nita draw kwa namna hiyo. Itatokea kwa namna hiyo. Sasa hii logo inatakiwa sasa niweze kuigeuza. Sasa niweze kuigeuza kwanza na ikuza kwa namna hiyo. Na hapa nitaigeuza kwa namna hiyo. Alafu baada ya hapo ni select kara yake. Kara ya text ionekane white.
au no fill, ngoja ionekane kama white. Select white color, ta select white color kwa namna hiyo. Alafu baada hapo nitashrink ili iweze kufiti kwenye sehemu ambako nakuwa naipeleka. Kwa namna hiyo. Baada hapo na drag inatokea kwa namna hiyo. Bado ni kubwa sana. Tutaendelea kuipunguza kwa namna hiyo. Baada hivyo sasa, baada ya kumetokea hivyo, unaweza ukaamua ukigroup, labda mfano ni group hii text box, uta left click chapo. Baada hapo na press control, afu na unabonyeza na hicho kitu cha ndani kukiadi. Baada hapo utakuja katika sehemu hii hapa, huku juu itakuwa inaonekana kwamba group. Kwa nitakapo group kinatokea kinaonekana ni kitu kimoja. Kwa hata nitakapohitaji kidrag itakuwa inatokea ni kimoja. Naweza nikakimuvisha kikakaa hapa nyuma ya hii GA info teach. Ya DA Votic kila kwa kinaonekana kwa namna hiyo. Kwa hata yote ambao isha kuyatengeneza, unaweza kaamua kuya group kwa kubonyeza kitu kimoja, afu baada ya hapo press control na A. Utakapo press control na A itatokea kwa namna hiyo. Kazi yako yote ambacho umeweza kukifanya kinatokea kiwa namna hivyo. Hapo ndio tunasema kwamba kiko kama rated. Baada ya hapo nakuja sehemu hapa uta group. Utakapo group hiki kinaonekana ni kama kitu kimoja ambacho kimeungana. Kwa hata kama nikisema ni move, sasa hivi kinakuwa kina move chote kwa namna hiyo, umeona? Lakini nikisema kirudi kinarudi kwa namna hiyo. Kwa hiyo hivyo ndio namna ya kuweza kutengeneza kalenda yako kwa kutumia Microsoft Publish. Please subscribe, lakini like, comment. Uendelee kupata mfululizo wa masomo haya. Kipindi kinachokuja tunaenda kujifunza kwenye Microsoft Publish, tunaenda kujifunza namna gani ya kuweza kutengeneza certificate.